Our study today, or this afternoon, is based on 1 John 3:9, where we are going to learn that a Christian cannot commit sin. A true Christian does not commit sin. We are going to see why a Christian cannot commit sin. That is from 1 John 3:9, and we are going to start from verse 4, and I'm going to read, which says, "Whosoever committed sin transgresses also the law. For sin is the transgression of the law. And you know that he was manifested to take away our sins, and in him is no sin. Whosoever abideth in him sinneth not. Whosoever sinneth has not seen him, neither known him. Little children, let no man deceive you. He that doeth righteous is righteous, even as he is righteous. 8. He that committeth sin is of the devil, for the devil sinneth from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil. 9. Whosoever is born of God does not commit sin, for his seed remaineth in him, and he cannot sin because he is born of God." So we are going to see how this person, whosoever he is, who is born of God, how he does not commit sin. So that is going to be our study today. Now, we need to understand many propositions concerning this point. One thing, in order to understand, we must understand some other things, like Ecclesiastes 7:20. What does it say? Ecclesiastes 7:20. "There is not a just man upon earth that doeth good and sinneth not." Sorry? "Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi." So that is also in the scripture. That's why you see the gospel or the word of God, we need to understand their setup or what the Holy Spirit wants to teach us without contradicting the scripture. Because in our verse, we have seen that the seed of God, whoever is born of God does not commit sin. But here, Solomon says, "There's not a just man upon earth that doeth not good and sinneth not." And James 3:2, it say, "In many things we offend all. Even the holiest and most generous commit many acts of sin." True? So those are the points that we need to understand. That even the most regenerate, they commit sin. Commit many acts of sin. But the point here that we need to understand is the difference here between the wicked and regenerate. The difference when they are committing sin. Well, yani,
so that we may see why Christ here is saying that a child of God or whoever has the seed of God does not commit sin. But you have seen at the same time, nobody in this world who is perfect, there are many, he does many acts of sin. So, if you read verse 10 of the, what we have been studying, what does it say? Verse 10. Verse 10 of it. Mm-hmm. In this, the children of God are manifest, and the children of the devil, whosoever doeth not righteousness is not of God, neither he that loveth not is God. Uh-huh. So we are going to see how these two that are manifest. If you read Deuteronomy 32 verse 9, in a semanin, Deuteronomy 32 verse 9. Sema, mm-hmm. Maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Mm-hmm. So, in a Kiswahili, Kiingereza sema? Deuteronomy 32 verse 9. For the Lord's portion is his people. Jacob is the lot of his inheritance. Mm. Jacob is the lot of his inheritance. So there is spot is not the spot of his children. So there is spot of the wicked and the spot of the regenerate. Kuna dhambi ambayo inatendwa na watoto wa Mungu. Na kuna dhambi ambaye inatendwa na hawa wengine. You'll see that they are committing the same sin. Lakini watoto wa Mungu wanaambiwa they are doing the same sin, but they don't commit this, yani in the same manner. So when we say he does not commit sin, what does that mean? It is not to be understood, committed not act of sin at all, but he walketh not ordinarily and customarily in any course of known sin. He does not sin as wicked men or as the unregenerate won't sin. So, yani, nikusema, he does not commit sin. That means a child of God, he does not commit sin ordinarily, or when he is committing sin is not his custom. Is not his custom, because the seed of God remaineth in him. Anaweza fanya dhambi, lakini hii dhambi ambayo ametenda haiwezi kuwa ihesabiwe kama unregenerate. Manake unregenerate, when he commits sin, that sin, he has what we call habitual sin in him. It's a habit. It's a habitual. Kusema, it is in him. Kwa hivyo wakati anafanya dhambi, anafanya tu with all his consent. Unaelewa? Hebu soma Job chapter 10. Maybe it is going to make us to understand. Job chapter 10:7. You see, Job here, even when he is being accused by his brothers, he tells them, thou knowest that I am not wicked. Nasema, ujapo jua ya kuwa mimi si muovu, wala hapana awezaye kuokoa na mkono wako. Mm-hmm. Thou knowest that I am not wicked.
And there is none that can deliver out of my heart. You see now, Job, you know, he knows that he's not wicked. Hata kana kwamba they were accusing him that there's something he has done which has provoked God for what he was going through. But here he's telling them, no, you know I'm not wicked. I'm not wicked. He knows that he's not wicked. If you read Psalms 18:21, it says, I have kept the ways of the Lord, and have not wickedly departed from my God, says David. You see now? So, Jude 15, I said, I'm not going to go. You saw Jude 15. Jude 15. Inasema? Inasema, ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwajibisha wote wasio mcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasio mcha Mungu wameyanena juu yake. Msoma kwa Kiingereza. To execute judgment upon all, and to convince all that are ungodly among them of all their ungodly deeds which they have ungodly committed, and of all their hard speeches which ungodly sinners have spoken against him. You see now, Jude here is talking about that type of judgment. That this judgment will convince the wicked all what they have taught. That right now, they cannot understand that it is a sin. Mambo mengi sana watu wanaongea, wanafanya, but it is very hard to know, even to tell them. Because if you look them, na Henoku, mtu wa saba baada ya Adamu, alitoa maneno ya unabii juu ya hao, akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake, maelfu, maelfu, ili afanye hukumu juu ya watu wote, na kuadhibisha wote wasio mcha Mungu, kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu, walizozitenda, bila kumcha Mungu. Na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasio mcha Mungu wameyanena juu yake. Yes. Nikusema, right now, it is very, very hard for the ungenerate to know that whatever works they do, they are against God. No matter which good actions wanafanya, ama matendo yakionekana na macho ya mwili, tukiangalia saa hii, tunaona good works ambayo watu wengi sana wanafanya, which is in line with this world. For example, wakati kanisa ama watu wanajitolea labda kusaidia wengine, is a good gesture, na ni mambo mazuri tunayaona. Lakini ya mambo yote mbele ya Mwenyezi Mungu, if somebody is a wicked person, is not a regenerate, and when we say unregenerate here, you must understand it is truly those who are regenerate are only the children of God, the elect of God. All the other people, no matter how many millions are going to the church or calling themselves Christians, if they are unregenerate, they are wicked people. Hata kana kwamba wako kwa makanisa, hata kana kwamba mtu amebatizwa, hata kana kwamba mtu amekaa kwa kanisa miaka 100 ama 50 years, na yeye kabisa is unregenerate. To be unregenerate ni kusema he is in his natural nature of the old Adam, meaning he is not born anew in Christ Jesus. That person, no matter which action he does in that nature, hata kana kwamba sisi tunaiona ni nzuri sana, even if we see it is a good action, but in the eyes of God, when it is put to the in the weighing balance of the judgment of God,
it is not as good as people think. So Christ is coming to judge those people, to show them even their good deeds, they were not good. They were not good. And that's why tunaambiwa, it is very hard for the weekend to understand what is salvation is. Very, very hard to understand. Why? Because there with them, we are together in the same visible church. Their works are good. Ukiziona. So shida itatokea wapi? That very small things ambaye to be regenerated by the Holy Spirit of God, and your work becomes righteous before God. And the next person doing the same work, his work is unrighteous. So, where lies the difference? The habitual inclination is to please God. Yeah. Is a drift, scope, and business of their lives. That is the children of God. The habitual inclination is to please God. Yeah. That is a drift, scope, and business of their lives. And therefore, they do not cherish any evil habit and disposition of soul, nor easily fall into act of willful sin. When we say habitual, ni kumaanisha mwana wa Mungu, the habit, the work of the Holy Spirit in our soul, he has changed our nature. And our inclinations are not the inclination of nature or even nature. It is an inclination toward God. Mungu anatuweka mbegu ambaye kwetu iko na mvuto wa Mungu. Hata kana kwamba tunatenda dhambi. Manake, maybe you are Christian, a young Christian umeitwa, na haujakuwa na mazoea ya kujua ukweli, ama hii mambo haijapanuka kwako. Because mambo of that old man, ambaye you are saved from, na bado uko ndani yake bado, yeye anatake sway, unakuta saa zingine hata unatenda dhambi. Lakini hiyo dhambi hata huyu mwana wa Mungu akitenda, it is not willfully. His will is not willfully on that side. Bado kuna kitu ambaye inamwonesha, no, I'm not supposed to do that. Let me tell you, ukienda ukute mtu akiwa na mbegu ya Mungu, na let's say a drunkard person, ni mtu mlevi. Huu mtu mlevi ambaye ako na mbegu ya Mungu anakunywa kama wale wengine, lakini hii kunywa kwake kuna msumbuanga sana, mpaka wakati atakuja kuachana na hiyo ulevi. Hata yajui, hata ya haelewi ni nini, lakini his yani hiyo yake haitakuwa, hatakuwa na comfort. Atakuwa na kunywa ndio, lakini yake itakuwa saa yote inamsumbua, anaona kabisa kabisa. And that person, he is always wishing kuacha hiyo pombe. He is very bitter in himself. Na always wanga anaongea tu, wanga anaona tu saa yote kama amewacha hiyo pombe na amekuwa mtu mzuri. Yeah, kabisa kabisa. That things, habitually, there is another seed ambaye ina grow ndani yake, ambaye inapigana na his seed of evil. Now eventually, because that seed, the seed of God, it will overcome. Because the grace of God, whoever is in Christ, that seed of God eventually will grow and take sway. Ninakuta huyo mtu anatoka hapo na anawacha kabisa na anakuwa mtu mzuri sana. That's the way. You see now? So, certainly, he does not fall into any course of inordinate living in the world. Inordinate living in the world. Hata ukikuta kabisa, he is born in a place ambaye watu wanaishi maisha ambaye ni ya wizi, yako mazito, lakini utakuja kuona that inordinate life
Hata kana kwamba ata grow in those in that area, atakuwa attracted na anaweza kuifanya fanya hivi, lakini hata ingia kama watu wa mwili. Hata ingia kama watu wa mwili. Watu wa mwili kama ni pombe anaingia na kunywa mpaka wengine wanakufia pale. Nakuta hata unasikia huyu amekunywa hiyo pombe imemuua. But let me tell you, hakuna mtoto wa Mungu anaweza uawa na pombe ati akunywa ati muue. God will take him out before ifike hapo. Mungu ata save yeye na atasimama. Kabisa atasimama. Kwa sababu the grace of God is working upon his soul. So there is a way of sinning which the scripture speak of when we walk after the flesh or after their own lust. Ukisoma Romans 8:1, nasema nini katika watoto wa Mungu? Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Mm-hmm. There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. There is no more condemnation. No more. Kwa sababu, once you are a child of God, hata kana kwamba bado dhambi, kuna msukumo wa dhambi, there is no more condemnation. You are not condemned. Ni kusema, hata kana kwamba haujui, you are saved. You are already saved. That's the gospel. To be saved, kuna wale watu wanafikiria to be saved, na ndio naona watu wanadanganywa sana. Wakati unaenda kwa kanisa unaambiwa tisema nyuma yako sasa ndio umeokolewa. Hakuna kitu kama hiyo. You canweza kuwekelewa mikono, hata uambiwe tisema nyuma yangu, na uwe kabisa kabisa, you are not saved. Because to be saved, all the children of God were saved in Christ Jesus before even the foundation of the world. So even without knowing, Christ paid all. And there is no more condemnation. No condemnation to them. There's nothing like that. All what they are waiting in this world is just a call in order to know, for them to know themselves that they belong to the kingdom of God. Just a call. Na hiyo call wakati itaingia, utakuta yeye kabisa atajijua. Na ndio unaona, even those people who are very young, they are living a very chochore life, ama a life of nini, of evil, wherever they are, when the time comes for God to call them, they'll just come out, wherever they are. Watatoka, na watasimama, na watamjua Mungu. So, ndio hapo sasa tunaambiwa, if there is no condemnation, ni kusema, huyu mtu, because he is saved, hata wakati unaona anaingia katika maisha ambaye ni ngumu sana ama ni uchochore, there is a grace ambaye inafanya nini? Inamvuta, ina protect yeye. Na yeye ajui kuna crimes zingine hawezi commit ambaye zinakomitiwa na watu wengine. Kuna zingine hawezi commit. Wengine watakomit, lakini yeye kuna mambo mengine hatafanya. Because God bado anamshika. Because he knows him. Though yeye hajijui, lakini Mungu anafanya nini? Mungu anamjua. Droge. Mungu anamuelewa. So these people are people who do not walk after the flesh or after their own lust. So let us look at a particular sinful act. There's a difference. One, there are three sorts of sin. Waya tuone. Some that are bare simple infirmity, which a man cannot avoid, though he would. Tuone sile dhambi huyu mtu anaweza kutenda ambaye ni mwana wa Mungu. Some that are bare simple infirmities, which a man cannot avoid, though he would. As the first motion arising of corruption, imperfection of duty, want of some degrees of love,
reverence and delight in God when you when we are employed in his immediate service and vain thoughts. Zile dhambi mwana wa Mungu wanga nafanya ni some is because of some infirmities. When we say infirmities, what do we mean? Infirmities ni ile upunguvu wa nguvu za kutenda mema. Huo upunguvu. Because we are born in nature, now we have some weakness in doing that good things. So, because of that, unajikuta saa zingine wewe umetenda dhambi. Ni dhambi ndio umeitenda, lakini ikiangaliwa, when it is weighed in the balance, it is because of infirmities. Ni kwa sababu ya some weakness ambaye uko nazo, ambaye you cannot avoid them. Kwa sababu wewe haujakuwa spiritually, you are not strong, or the inner man is still weak. Hizo ndizo dhambi ambaye mwana wa Mungu waga natenda. You see now? So, God's law is not imperfect, though our nature be so. This came in by fall. You see now? Hii weakness inakuja kwa sababu tulianguka. You see now? There are comparative sins of infirmity, which are infirmities of a middle sort, not bare weaknesses and infirmities incident to our imperfect state, but such as we might forbear if we kept a strict watch over our own hearts and improved by the grace. There are some infirmities ambaye saa zingine hata kana kwamba ni infirmities tuko nazo, hizo tukisimama ukweli kama wa Kristo, they cannot overcome us. We can overcome it kama kabisa we are watchful. So though they are infirmities, lakini yani we can overcome them. We can overcome them. Now a child of God, through suddenness and advisedness, may break out into some lesser escape in this kind. But to allow ourselves in them would not start with insincerity. Hizo dhambi enye hata kana kwamba zinatukuta kwa sababu infirmities, sometimes ni dhambi tunaweza ku overcome if truly we are sincere. Kwa hivyo nataka kusema nini? Nataka kusema a child of God does not sin willingly. Hata kana kwamba anatenda dhambi ni kwa sababu ya infirmities of our nature. Inatubidi unakuta dhambi zingine tunatenda bila hata saa zingine kujua tunatenda. Hizo ndio dhambi tunataka ujue unaweza kujikuta umefanya kitu. And this has happened. Hata wewe mwenyewe unaweza kujikuta kuna wakati umetenda kitu. Mpaka unakaa tena unaanza kujiuliza what have I done? Na wewe mwenyewe unakuja unaona hiyo ni dhambi umetenda. And in fact you ask for forgiveness. Ama unakuta kuna dhambi ingine uanga inaweza kuwa inakukujia. Kila wakati unatenda dhambi hiyo. Maybe kutusi mtu, ama kukasirika, ama kufanya mambo kama hayo. Those are infirmities ambaye tuko nazo. Kwa sababu sisi wote ni watoto wa nani? Wa Adamu. Kwa hivyo, those infirmities ndiyo uanga zinafanya tutende dhambi. But hiyo dhambi, hata kana kwamba tunaitenda, hapo ndio tunaambiwa hata kana kwamba tumetenda kwa sababu ya weakness fulani, Mungu kwa sababu anajua our weakness, hiyo dhambi in a way we are forgiven in Christ Jesus. Tutakuja kuona how we are forgiven that sin, and yet we are punished because of that sin. Ndugu, yeah. Hiyo dhambi imesamehewa, lakini unakuta tena unapanishiwa kwa sababu yake. Those are things ambaye Christ anataka tuelewe kama watoto wa Mungu. So, though a Christian cannot wholly subdue them, yet we must not suffer this to be unresisted and unrepented of.
and in some measure we must overcome them. Hizi dhambi ambayo waga zinatukujia tusi, kwa sababu tumeambiwa hapa a Christian cannot sin. Sasa tufikirie hata kana kwamba tumefanya dhambi, we are protected that we should, we cannot sin. If you sin, kabisa kuna dhambi ambayo unaona kabisa zinakukujia, but we should try always to repent yale tumeona, kwa sababu ni dhambi. Anger will start when we are provoked, but by the ordinary assistance of God's grace, we must keep it from running out into furious words and actions, or cursing and swearing or reviling, especially the sins of anger. Kukasirika. Ni wangapi wakasiriki? Unajikuta umekasirika. Hata sasa utaki kuongea na mtu. Na unaweza kuta hata unakaa hata masaa mengi sana bila atakutaka atakuongea na mtu. Baka hata ukiona kila mtu karibu na wewe, unaona ni kana kwamba wote wamekukosea. Wewe ukutaki, kuna wazee wako wanakasirika, wanapiga kukwazia bibi mpaka watoto wote. Anger. It's very dangerous. Now let me tell you, anger inakuwa the best test of being a Christian. Anger. The pahali natakio kujua wewe mwenyewe ni kukasirika. Kukasirika. Because anger, wakati una control the anger, una control anger, ujue wewe kabisa kabisa, you have the grace of God. Unakasirika, kwa sababu lazima ukasirike. But how do you cool it? Wangu unaimaliza namna gani? Your anger wangu inamalizikia namna gani? Be angry and do what? And sin? Sin not. Be angry and sin not. Nikusema, nobody is not, yani, there's nowhere God has said you should not be angry. You be angry and sin not. So, an envious thought may arise against our brothers, our brother, because he is preferred before us. But we should hate it and labor to keep it under. Unakuta mtu amekuwa promoted. Lakini kwa sababu amekuwa promoted, because of that promotion, unakuta mtu amesikia vibaya sana, mpaka unaanza ku hate that person. Because of that promotion. Ama umeona mtu amenunua kiatu mzuri, unaanza kusema ah, hii viatu hata hizi vitu niona juzi na mimi amenunua, kumbe ilikuwa ni fake. Now you don't know, na unajua kabisa kabisa, what do you want to do? Unataka ku discourage yeye. Sasa wewe unasikia vibaya. Unaweza kusikia vibaya, lakini the moment you talk mpaka umeongezea kitu mpaka umeanza kudivati yeye, you have sinned. Umefanya dhambi. Hapo sasa dhambi umefanya nini? Ime grow in your mind mpaka imefanya nini? Imeiva. Mpaka imekuwa action. Na hata umeongea. Umeiongea. Those are practical things ambayo tuko nazo. And in fact we are not exempted, because sisi wote ni watoto wa Adamu. Haya ni mambo ambayo tunayapitia sisi wote kila siku. You hate, yani, envy. Envy. Ama jealousy. So, a child of God, do not let our envy break out into malignant detraction from their worth, blemishing their gifts and graces. Una envy kitu, mpaka unaanza kuongea mambo ambaye sio mzuri kuhusu huyu mtu ambaye he has a gift and you don't have that gift. Ama ukute saa yote wewe unatafutia mtu makosa. Unajua kuna another spirit of that nature. Ndumu. Siko. Kuna watu, especially married couples, inasemekana they are the worst on that scenario. Yeye wanga anajaribu kutaimu wewe tu ufanya nini? Ufanya kakosa kadogo.
Akishaona kakosa kidogo sasa ana he blow out everything. Nikana kwamba anakaa amefanya nini? Amekutaini. Na that's why kuna watu wanauliza kwa nini siku hizi kuna houses problem ama families problem. Watu wanakosana, watu wanauana, watu wanafanya nini? It is because of that envy, jealousy, arafu, hatred, ambayo inakuwaga internal hatred. You know, somebody will say, how can somebody hate his wife? But we should know one thing, that in this world, there is no love. What do you do? There is no love. What we call love, it is just natural desire, and then we transform it into love. And God has allowed it because by that, we have these families we have in this world. Lakini hakuna upendo. Hakuna upendo, usidanganywe na mtu. Kwa nini watu wanaoana in this world? Ni upendo. Ha? Sema ukweli, wacha tutumie language hapa duniani. Tunaambia watu wanaoana kwa sababu gani? Si wamependana? Ndio tunaambiwa hivyo. Kwa nini watu wamependana tena wanakuta tena after sometimes wanakosana? Ni upendo gani huu? Kuna kitu ilikuwa pale? Nini ilikuwako? Nini ilikuwako? It is just erotic desire. Tunaita erotic desire. Which means, hii kiisha, hakuna nini? Hakuna upendo. And you know, mtu ameoa, akona yani ameoana after some times, ndio hao wamekosana, hata sio wewe ulikuwa unataka, hata sio sijui nini. Kwa sababu gani? Kwa sababu that desire, ambayo it was driven by sexual desire, imefanya nini? Imeisha. Imeisha. Sasa hii inaongezewa na nini? Plus money. Where these two are, hiyo upendo inakuwa ni kubwa sana. Ni kweli? Yeah? Inapanuka mpaka watu wakienda kwa barabara wanaenda mpaka wameshikana mikono. Kwa sababu ya upendo. Wanaenda wameshikana mikono kwa sababu there is this sexual desire and money. Hizi mbili. Hizi mbili sasa, hebu niambie sasa. This is not love. Ndio unaona watu wanaoana wakikaa kidogo tena unakuta hakuna. Even inaenda to the point watu wanafanya nini? Wanauana. Kwa sababu hakukuwa na upendo. It was driven by that, yani these worldly desires. Ndio ilikuwa inaisukuma. So when one of these one is going to go down, hapo sasa ni shida. Kwanza pesa. Hata hii mambo ya erotic love inaisha. So these where these two are, hiyo maisha itakaa. But to a Christian, it should not be so. The love of Christians start from who? From God. It starts from God. Because if you love God first, then the love of your spouse is going to come automatically. You don't even force it. It is going to come. Because you will not even see yani, your spouse as a just for natural desire. You will be higher than that. Those things, you want to consider them. So you will have the true love. Because you have the love of God has made you truly to love that man. But man, a natural man, as we said, start from man.
but he neglect God. That's why unakuta watu wanasema kwa nyumba wamependana sana, wako na upendo mwingi sana, but the word of God in that house is neglected. Lakini ukija katika the language of love, hapo wanaongea vile wanapendana sana, but the God is not there in that house. Hivyo ni kumaanisha wakati hii nguvu yenu ya mwili itaisha, then that's the time you know that there was no love. Hakukuwa. Hapo ndio watu wanakuja kujua there was no love, because God was supposed to be at the center of that love. Hili kwa sababu watu wana neglect, inakuja inawaletea shida sana. So a child of God will feel the ticklings of pride, but will not suffer it to break out into boasting language. What is a tingling? Atasikia mvuto ya pride. Because who is the author of the pride? Who is the father of pride? It's the devil. Pride of life. So a child of God wakati nataka pride nataka kuingia na shiro. Why? Nini hii na nini hii nataka kuji inataka atinijiinue kwa watu wengine nionekane I'm so special. Ni nini? Why should I be pride? In a case mwana wa Mungu ana feel kwenda chini zaidi if it is possible. And that's why tunaambiwa even our Lord when he was in this world he never laughed. Hakuna wakati alicheka. Hakuna wakati alicheka. Kwa sababu gani? Yeah? Kwa nini hakucheka? Kwa sababu alishindwa ni nini kizuri ambaye hakuona anything in this world of sin ambaye ingemfanya acheke. He was beyond that. Ile kitu tunaita ati tunacheka ati nini, anaona kulia. He was sorrowful. Tunaambiwa he was always sorrowful. Hivyo ni kumaanisha hata yale mambo sisi hapa duniani tunaona kama ni pride ama tunaona ni mambo mazuri sana, yeye bado anafanya nini? Anaona hakuna kama ni kitu. So a child of God, when there is a tinkling of pride, yeye anairudisha chini. Hata hataki aonekane na anaikataa. Anaikataa kabisa. So, lazima tuelewe. Some motion of revenge they may have, but they do not break out into mischievous and vindictive acts. We are the children of Adam. Sometimes we feel to revenge. Mtu amekufanyia kitu, unaona kana kwamba you can revenge. Lakini, as a child of God, you are not supposed to reach there. Shetani atakukujia atakwambia sasa, wewe hata wewe unangojea kitu kama you headed namna hiyo. You need to act. Don't act. Jisukumie ukatae. Useme no. Be angry and sin not. Kwa sababu hiyo ndio watoto wa Mungu tunaambiwa. So for insensuality, there may be inordinate motions and fleshly desires or urging inclinations, but they are checked and stopped from breaking out into drunkenness, gluttony, uncleanness, and lasciviousness, either in speeches or actions, or making provision for the flesh to fulfill the lust thereof. So, hiyo yote, lazima tukiwa watoto wa Mungu, tuangalie. There are great enormities or gross scandalous sins now in this Christian does not ordinarily sin. Scandalous sin, kusema, dhambi kubwa sana ambayo watu wanatenda. Mkristo hiyo atakiwa takuwa karibu naye. They do not commit them with an habitual hatred and contempt of God, though they proceed from a less love. Ukisoma John 21:18 nasema nini? Nasema, amini na kuambia, wakati ulipokuwa kijana, ulikuwa ukijifunga
mwenyewe na kwenda utakapo. Lakini utakapo kuwa mzee, utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kuchukua usiko taka. Ni nani huyu anaambiwa? Ni Peter. Si ni Peter? Ndio anaambiwa. Wewe amini usiamini, kuna wakati itafika utashikwa na utapelekwa pahali popote watu wanataka. That is humility. Kuna pita wakati ilifika, kuna wakati pita zilifika mpaka akawa crucified. Hakungengana. Lakini beleni wakati alikuwa kabisa abaya ako strong, alisema namna gani? Hata kuna wakati alikata mtu masikio akija mkaribia Yesu Kristo. Si ni kweli? Lakini wakati alikuja kuwa machua, hata wakati anaambiwa awe crucified, yeye kabisa hata haongei. That is a Christian. That is a Christian. Ambaye kabisa kabisa, wakati humility imekuingia, wewe unaweza perekwa kulingana na vile unataka, and you don't resist. Kwa hivyo nikumaanisha, tunataka kusema, a Christian ni mtu anafika pahali, unakuta yeye, he doesn't resist. Kwa njia ya kimwili. He doesn't resist kwa njia ya kimwili. Anatumia njia zingine ambaye they are more wiser than doing them in the fleshly manner. Kwa hivyo tuangalie sana what Christ here ama John anataka kufundisha. Watoto wa Mungu, they sin not. The seed of God said, we sin, but let it not be as the children of this world. Isiwe ni kama vile wao wanatenda. So when we say they cannot sin, in a regenerate man, there is an aversion of heart and mind from it. So they cannot sin. He does not simply act, or he does not simply abstain from sinning, but he cannot commit sin. Darubia. He does not simply abstain from sinning, but he cannot commit sin. Nikumaanisha, si ati kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, you are going to abstain from sinning. You are allowed to sin. Yani you are in an environment of sinning any minute. Kwa sababu labda hata kuna mtu anakuja, rafiki yako anatoka pale ametoka, na kupitia yeye unajikuta amekuingisha kwa dhambi. Lakini yeye hapo Mungu ndio anasema, even if you are surrounded by people who can make you sin, wewe mwenyewe you cannot commit sin willingly ama openly. You may sin, lakini wewe mwenyewe haukufanya hiyo tendo direct, ukijua ni dhambi unatenda. Hivyo ndio tunaambiwa. Sawa? Hivyo ni kumaanisha, he has a strong, potent inclinations and disposition which carries him another way. He so is averse from it. Hiyo dhambi yeye, ako na nguvu zingine ambaye zinamsukuma, ambaye hataenda kulingana vile ama his mind, hata kana kwamba anatenda hiyo kitendo, his mind is not in the, yani on that side of sinning. Sasa there is twofold hatred, the hatred of offense, whereby we turn away from what we apprehend to be repugnant and prejudicial to us. So is sin repugnant and contrary to the renewed will. The renewed will ni ya mwana wa Mungu. But there is a hatred of enmity and hostility, which is a seeking the destruction of what we hate. We pursue it to the death. You see those two different
the hatred of enmity and the hatred of offense. Hatred of offense ni kusema wewe umenitendea jambo na hiyo jambo ni baya sana. I'm going to hate that action ambaye hiyo offense, I'm going to hate that offense ama hiyo action umenifanya, that tendo nitaifanya nitai hate. But hata kana kwamba ni wewe umenifanyia, I'll forgive you. Naelewana? But there is a hatred of enmity. You hate something mpaka unaichukia to the point that mpaka you build an enmity in you. Unasikia Celestine? Mpaka una build an enmity in you to somebody ati kwa sababu amekufanyia jambo fulani, mpaka unaigiza mpaka inakuwa sasa there is enmity. Hiyo ni hatred of enmity. Na hiyo hatred of enmity ndio sasa inakataliwa kwa Mkristo. Hiyo ndio inakataliwa kwa Mkristo. Kwa nini? They regenerate hate sin. They mortify and subdue it and have no satisfaction in themselves till it be destroyed. You see now? Regenerate, they hate sin. Wanga wana hate sin. Completely, na wana hate mpaka it must be destroyed. Kwa hivyo, when you come to regenerate, when you hate sin, you hate it as an enemy. Mpaka you destroy that sin. Sasa tunafuja kwa dhambi. Lakini when you come to regenerate, he doesn't hate sin to destroy it. Hata kana kwamba anakuonesha yani anadharau dhambi, lakini ndani yake adharau. Hakuna kitu kama hiyo. Yeye kuna kitu anabakishia kwa dhambi. Na hata kana kwamba anasema anaongea na mdomo, but inside yeye he doesn't hate sin. So, what is the reason that they are born of God and the seed of God remaining in them? One, they are born of God, and the seed of God remain in them. And the seed of God remain in them. So, what is it to be born of God? It is to have a new life, a nature root in us. Kwa nini hawa watoto wa Mungu wanaambiwa we sin not? Ama we commit no sin because the seed of God remains in us. One, it is because the reason is from their change of state. And we have seen, one, it is to be born of God. It is to have a new life and nature root in us. To be made by God is one thing. To be born of God is another. We were all created by who? By God. We are all created by God. But we are not all born of God. We are created by God. And that's the point which I was telling you last time. When I said, the children of Adam, when he fell, he had his own generation. The children of Adam, not the only one who are born of God, are only the elect who are in Adam. Those who are born of God, they were born of the Spirit. But when you come to the wicked,
We can say they were created by God because everything that is in this world is created by who? Even animals. But to be born of God is something very different. Because to be born of God, that means you have the nature of who? Of God. You have the nature of God. But not everything that is created by God has the nature of God. Of God. So all things are made by God, but all things are not said to be born of God. That is a term proper only to the new creature. In every perfect generation, that which is born, receive from him that beget it life and likeness. Likeness is not enough to constitute a birth. You see, so a life alone is not enough. For putrefied creatures as frogs and toads, worms and animated and quickened of the heat of the sun are not said to be born of it because there's no likeness. But a child of God who has the image of God, he has the image of God and his likeness. Hiyo ndio watoto wa Mungu, has to be born of God. Hiyo yote tunajua. So how does it hinder? Because we are born of God, how does it hinder that we cannot sin? Because this is change wrought in us by the wonderful operation of God's Spirit puts a new bent and bias upon us. That one we can get it in John 3:6, which says, that which is born of flesh is flesh. And that which is born of spirit is spirit. So we are changed from evil to good, from obeying the flesh to obeying the spirit. That's why we cannot sin. And inclined to live and walk after the spirit. Therefore, this being the scope of the new nature, to live in a strict obedience to God, the reign of sin is broken, and the act of it will be much prevented. That's why a child of God cannot sin. He is interested in the care and protection of God. Whoever is born of God is in covenant with him. Kwa hivyo, Biblia inasema, Romans 6:4 inasema, for sin shall not have dominion over you, for you are not under the law, but under grace. That's why a child of God cannot sin. He is not under the law. He is under grace. Ni kusema, hata dhambi ya huyu mwana wa Mungu, yote, kwa sababu he is under grace, inabadilishwa kwake, yani through the cross, ambayo tunaona pale, that we should take always the cross. Our sin, because of grace, inabadilishwa unto our advantage. That's why, even though it's a sin, but we are not going to be condemned because of that sin. Kwetu itafanya nini? Itabadilishwa for our advantage. So hapo tunasikia sasa akisema a child of God who have the seed of God commit no sin. So lazima tuangalie hiyo point sasa tuielewe vizuri. He commit no sin because there is no more condemnation for him that he has committed any sin. Eh? Ama mekua mzito, tunaelewana? Why? When this person is not going to sin, it is because the seed of God remain in him. Which seed? What is meant by this seed of God? If you read 1 Peter 1:20, born again, not of corruptible seed, but incorruptible, Matthew 13:19. The good seed is the word of God. Hiyo tunamaanisha.
That's to be born again. Yeah, that's to be born again. Born again, not of corruptible seed, but incorruptible. The good seed is the word of God. When we say the good seed here is the word of God, meaning we are not born by corruptible, by flesh. Though we are born by Adam, but when it comes to the end, we are redeemed in Christ by incorruptible seed. Meaning we have the word of God, that is the Spirit of God in us. How does it keep us from sinning? So that he who is born of God does not sin and cannot sin. This seed of God may be considered either as to its tendency and efficacy, or permanency and predominancy, or which infer the things in heart. One, its tendency. Tendency, ambaye tunapatiwa na that seed of God. This impression left upon the heart does cause it to bend and tend toward God, that we may serve, please, and glorify and enjoy Him. Its efficacy. The seed of God is an actuous and vigorous thing. The word seed import to it, for the spirit of the plant is in it. The efficacy of it is the seed of God. And it may say, any child of God, because he has a seed of God, that seed must grow. And it grows. And as to its permanence, a seed that remaineth, it remains. It is not a light touch, but a thorough change, such an impression of God has become a habit and holy nature in us, and is a constant principle of holy spiritual operation, and also in regard of God, continuance of it, for it is one of the gifts which the Lord repenteth not. That is Romans 11:29. Sasawa. So, I think through that short narration, tumeona kabisa the why a child of God cannot sin or cannot commit sin. It's just simply because he is born of God, and the seed of God remains in him. So his tendency, inclinations, zote is towards God. That's why, he cannot sin like the wicked person. A wicked person will sin, but the child of God, even if he commits sin, he does not commit sin willingly or willfully. His tendency is to glorify God, but through infirmities, sometimes he can commit sin. Amen? Amen. Nimaliza.